you are number one. You can't be me, I can't be you. And that's what's special about you. Lakini kitu haitaki uzembe, bro. Umepumzika saa ngapi? Asubuhi saa 10 uko ofisi asubuhi. Umerauka. Kama saa hizi nimemaliza. Ni interview, nini mkutano. Umechekiwa sasa wamekaa kunicheki mabeste nini. Saa hizi naingia gym. By saa 1:00 niko home. Pedeko congratulations. Gym na kufuata na wao unapiga mapiga. Ni nani? Huyu wa Gor Mahia na Gor Mahia. Olunga. Si nani? Anaitwaje? Ghost Mlea akikwambia uende gym. Kwa nimeanza kuchoka na unajua job haitaki kuchoka. Lakini unajua mtu atarajii. Kuna kitu moja ilinihack sana. Kwa hiyo kutoka mbele. Sio mimi nilikuwa nafuatilia. Yeah, sio yake na Mwakideo. Bro, bro. Kwanza mkicheka. Kwanza kuna kitu every time when you make a move it's because of a reason. There's a reason. Kuna reason what you want, kuna do, kuna pia wasi. Mimi napenda kuwork sana na Mwakideo. But I don't think we'll ever work again. Kisome hata kwa kile ilikuwa reason. Hey, pake. Pake lazima. Ndio lazima, bro. Unataka kukaa pale si? Mimi kwa request yangu naomba kama mmeza fanya tu ka show plani na jenga na Alex na kingine kama ile yenye tunataka kufanya nyingine tutafanya nyingine ya nini ya YouTube ndio wawili itashika hiyo kicheko yenu ilikuwa inachachisha produce TV shows kama zamani. No, I don't anymore. Ama do you have any intention to? There's nothing big than online. Kuna TV. You are bigger than all these TVs. Jalas. Kuna TV shako approach nimeo issue ya jalanga ya bonga na jalas. Kama nani? Wow. Kama nani? Jesse alikuwa approached akapata na KTN. Ni kuna TV haijawahi. No amount of money can buy you. This thing is bigger than any of these televisions. So like how much did they offer you? Like maybe it's not about offering so many sasa hapo naongea juu ya per episode per what negotiation but aja wow. So like in terms of them offering anything like bro today Plug TV you'll be approached and you told we want to buy Plug TV. How much will you value Plug TV for? I will not sell. Akiza anauza dream because you're selling your dream. Yeah. So do not sell your dream. This is bigger than any. If you're selling, you can sell shares, but not the entire company. This is your dream. So do not sell it. Very important. Thank you. But for you to actualize your dream, it will take sleepless nights, early morning, late nights. It will be uncomfortable. Then one day you'll swim in. Leo umetoshia wizi. Anajituma. Then she chose a different path. Ile kwenda ghetto nini. Actually, nikiweza meet naweza mwambia awache hizi stories za maselebu wakubwa. Tufanye tu. Unachekizo ndogo ndogo anafanya. Mtaa hizo. Ziko sawa. Yaruki. Wase washamjua hivyo. Washamjua. So focus. But anyway, sometimes also unachange. Sure. So you can't do everything. And Jalango. Nilipeleka ndani wapi? Alikuwa ingia kwa street. Weke alikuwa ingia street. Manzi. Hata mimi nilikuwa weke in story refu. Alikuwa akakuwa busy. Hajaamua kutafuta msee wapi. I taki nini? I taki right. Taki mtu tight. Nataka mtu akukomite nini ndio yangu. So, Jalango are you planning also to make a Jalango to like a fully fledged digital thing? Bro, without mincing my word, I'm opening JTube where all of you will be there. So somebody will create you an enemy. Instead of YouTube, will be on JTube. So it's like what I call it. Your own YouTube. Streaming. Yes. But it's like what I call it daily. As people watch. So the more videos unaweka yani wewe pale unacheki tu hivi sasa kama wenyewe hii itakuwa platform majui inaitwa pay-per-view. So that's how it works. That's the direction. Are you part of the pay-per-view? No, I'm not part of pay-per-view, but we're creating it. Are you JTube? Do you put your content? No. But we need to create our own. Nikiona Plug TV ndani ya JTube pale nione SM TV ndani ya JTube BTG.
na wewe unaona doi na kuingilia tu hivi. Uko na wallet. Ile iko na wallet yake. Lakini tai push paka mtakuwa tu na views. Unajua jalas nikichukua ni ile. Kama sasa mimi najua uja mimi kitaka tu channel yangu ni hivyo inafika 10,000 subscribers utafika. Lakini pia Jalango nimenotice. Haizi taja channel yako kitu ya kwanza kama haujitumi. Haujitumi, yeah, lazima ujitumi, lazima mpati reason. Lazima wane reason yako ya kutu. Jalas kitu top number. Sao kwa hapo kwa kazi yako.